bwana. Hiyo na siwezi kubali. Hey, mambo mrembo? Hai, mambo? Hey, si nakwambia uko fit. Sasa babe, babe kwanza tebu nione. Ona. Hapana. Hiyo na siwezi kubali. Huyu amebeba di kushinda. Ona vipi? Ni fault yangu. Hiyo siwezi kubali. Ona madam, hapana. Nakupenda lakini hiyo mali singetuende. Uache nipia mimi ni enjoy.